Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soka Ligi kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia ligi kuu mbalimbali zilipoweza kufanikiwa kusimama kutokana na mapumziko mbalimbali, hususan mara baada ya ligi mbalimbali kuweza kumalizika, na tumeweza kushuhudia mapumziko hayo hadi hivi sasa yamekwisha kumalizika, na tunaona vilabu tofauti tofauti hadi hivi sasa vikiwa vimeshakwishaweza kuanza kurejea, hasa katika maandalizi makubwa sana ya ligi hizo ambazo zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni. Na leo hii tukawa tunashuhudia rasmi ni ligi kuu nchini Afrika Kusini ikiwa imefanikiwa kuanza rasmi, na tunaona vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na kuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Peter Mokaba Stadium Polokwane Petersburg pale nchini Afrika Kusini, kati ya Sekhukhune United zidi ya Mamelodi Sundowns FC. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukiwa tunashuhudia, basi mojawapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuvuna zile alama tatu muhimu sana. Je, ni Sekhukhune United itafanikiwa kupata ushindi ama ni Mamelodi Sundowns FC itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, lakini hadi sasa tunavyozungumza tayari mechi hiyo imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigi ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaona kabisa mechi ni ushindani, mechi ambayo kila timu imeweza kujiandaa vikali kabisa mara baada ya kutoka kwenye mapumziko, hadi sasa kila mchezaji akiwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuonyesha kile ambacho alichokuwa nacho na kuweza kuipatia mafanikio makubwa, ambapo kwenye mchezo huu wa kwanza kabisa, je, ni Sekhukhune United watafanikiwa kuvuna alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kileleni katika kundi hilo ambalo hadi sasa tunaona kabisa msimamo wa ligi kuu ya pale chini Afrika Kusini kwanza ukiwa bado upo mchanga kabisa, au ni Mamelodi Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuweka rekodi yao mpya kabisa mara baada ya kuweza kushinda msimu wa ligi kuu kwa mwaka 2022-23, waliweza kuchukua ubingwa pale nchini Afrika Kusini, na maana hao ni mabingwa watetezi kwa mwaka huu 2023-24. Kikubwa endelea kwa nasi kuhabari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.